Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Bukoba huko mkoani Kagera wamejikuta wakiwa hawana mahala pa kuishi na kupoteza mali zao kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyoanza kunyesha usiku wa kuamkia leo. TBC imeshuhudia shughuli za uokozi zikiendelea katika maeneo mbalimbali mjini humo, huku mitumbwi ikitumika kama njia kuu ya uokoaji pamoja na usafiri. Tupate ripoti zaidi kutoka kwa mwandishi wetu wa mkoani Kagera, Charles Mwebea. Mitumbwi ndiyo aina ya usafiri uliochukua maarufu mkubwa badala ya bodaboda katika manispaa ya Bukoba hii leo. Hii ni kufuatia mvua kubwa iliyoanza kunyesha majira ya saa 9 usiku na kuacha taharuki kubwa miongoni mwa wakazi wa manispaa hiyo. Wengi wamepoteza mali zao na wengine wameshindwa kujua ndugu zao walipo, mvua hiyo ikiathiri kwa kiasi kikubwa maeneo ya Omukigusha, Nyakanyasi na Hamgembe. Sasa huwezi kupata jinsi ya kufungua mlango. Uwezo kupata jinsi ya kuvusha chochote kile au kumuita jirani ili aweze kuokoa. Kila mtu aliyoko pale mazingira yale amelemewa. Akipata chance ukampata mtu ambaye labda ndananilia naogelea, basi huyo ndio umeshukuru na kuvusha, naweza kukuvusha. Kwa watu wengi wamepotelea vitu vyao, wamepotelea mali yao, pesa, unaona? Yaani unaona kijani kitu kinakutoka tu mikononi, una jinsi ya kufanya. Na imenyesha mvua kubwa ambayo kwa msimu huu tulikuwa haijawahi kunyesha. Lakini mimi naona ushauri mkubwa ni kwa watu kupata maelekezo ya serikali, mahali ambapo panaonekana hapastahili kujengwa, watu wasio wanajenga majumba, kwa sababu madhara yake ni makubwa yameonekana. Waambia tokeni nje, angalia maji yamekuwa mengi, wakawa wanatoka, lakini kuja kuingia chumbani na kurudi tukakuta maji yameshajaa sebuleni, yameshajaa huko pote. Tukaanza kuokoa tu watu wengine, tukatoa watoto wetu tukawapeleka pembeni huko, alafu na wengine tukaanza kuwatoa, ndio kutoka huko kuja kuangalia na mafuriko ya huko. Vyombo vya uokoaji vilikuwa katika harakati kubwa ya kujaribu kuokoa maisha ya watu, ambapo hata msafara wa viongozi wa jumuiya ya wazazi nchini ambao upo katika wiki ya wazazi mkoani Kagera umebidi kusitisha baadhi ya ziara zake na kutembelea maeneo yaliyoathirika na mvua hiyo, ambapo mwenyekiti wa jumuiya hiyo Abdallah Abulembo anawataka wakazi wa Bukoba kufuata sheria za ujenzi na kutojenga katika maeneo yaliyopigwa marufuku. Lazima tukubali kufuata sheria. Mimi ni mtu ambaye nimekaa Mgembe zaidi ya miaka 20 iliyopita. Mkoa tulikuwa tunachukua miwa. Na ndio maana ikaitwa Kigusha. Sasa leo mtu anaezaliwa kumwambia kachukue mwa Kigusha, hakuna. Si ndio? Maji siku zote hayawezi kusahau njia yake. Sasa hii imetukumbusha kwamba kilishatokea kitu cha aina hii. Tunaomba pole ndugu zetu ambao wamepata matatizo na tuwape huduma. Tunaomba Red Cross na wengine, chama na serikali, maana sasa kumeshapatikana wahanga. Si ndio manake? Hawa wanaotoka huku sasa wameshakuwa wahanga. Tunawahudumiaje? Kwa swala hili ni la wananchi wote, kwa sababu alipigi hodi. Uongozi wa serikali ya mkoa bado ulikuwa ukifanya tathmini ya madhara yaliyopatikana kutokana na mvua hiyo, ingawa hakukuwa na taarifa za mtu aliyepoteza maisha kutokana na mvua hiyo. Lakini mpaka sasa hatujasikia, hatujapata taarifa ya kifo wala majeruhi. Kwa hiyo waliookolewa wote wameokolewa wakiwa hai. Charles Mubea, TBC, Bukoba. Kutoka kanda ya Ziwa mkoani Kagera, sasa tuelekee